Kitengo cha uhalifu wa kitaifa cha idara ya makosa ya jinai nchini Kenya DCI kimechukua jukumu la uchunguzi katika kisa ambapo hospitali ya Medhill inahusishwa na ulanguzi wa viungo vya binadamu katika kaunti ya Uasin Gishu. Sasa idara hiyo ikidokeza kwamba imeanza kuandikisha taarifa upya kutoka kwa waathiriwa na kutoa hakikisho kwamba waathiriwa watapata haki. Tunachukulia uchunguzi huo kama jambo zito na tutahakikisha tunafumbua siri inayohusu madai ya uvunaji wa viungo. Tayari Wizara ya Afya ya Kenya imepiga marufuku hospitali hiyo kuendesha zoezi la kupandikiza figo. Hata hivyo, baadhi ya waathiriwa wa kuuza figo katika kaunti ya Uasin Gishu wanahofia maisha yao na kudai kwamba wamekuwa wakizungushwa licha ya kuripoti kwenye kituo cha polisi cha Simat ili kuandikisha taarifa na kutumwa katika kituo kingine cha polisi, tukio ambalo wanasema kwamba linawapa hofu ya maisha yao. Majina ni Kipkosgei. Nahofia maisha yangu kwa watu wananifuata hapo hivi. Ni watu karibu watatu. Nikitoka senta nikuja nyumbani, hao watu wananifuatilia, wananifuata nyuma. Maybe mwingine alikuwa mbele, wawili walikuwa nyuma. So mimi venye nilinotice kuna watu wananifuata, mimi nikaruka waya na nikaingia kwa kichaka. Venye niliingia kwa kichaka, nikangoja wapite, wakaenda wakapatana watatu huko mbele. Na mimi nikarudi center. Hao watu siwajui, sijai waona hata. So ndio maana leo sasa tumekuja police station Simat kuripoti. Nimekuja leo Simat kuripoti ya kwamba kuna watu kuna vijana wawili wananifuata nikitoka kuuza. Mimi ni mwanabiashara, nauza mboga hapo Sekiro Center. Hapo tunafunganga kazi karibu saa 3 kamili. Sasa kuna vijana wawili walikuwa nikikatakata mboga wananiangalia na wanaongea hapo kando ya kwa duka. Baadhi yao sasa wanaitaka serikali na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuingilia kati ili kuwapa hifadhi. Familia za waathiriwa sasa zikidokeza kwamba zimelazimika kuhama makwao zikihofia kuuawa. Na riski maisha kwa sababu mimi ni mzazi ya mtoto, natetea mtoto yangu. Kwa sababu sasa nikikaa nyumbani na mimi ninaenda biashara ndio huyu mtoto wakule au nilishe familia yangu. Kwa sababu mzee ana kazi, mimi sina kazi, mtoto ndio huyu ana nguvu, hatuna chochote. Naomba serikali utusaidie. Hata nimeshangaa kwa sababu nilipata mapolisi hapo wakanieleza hiyo ripoti yako yenye tumetuletea hatuwezi ngoje OCS ndio akuandikie OP. Nimehama kwa nyumba yangu, nimeenda kuishi mahali ingine, na baada ya kusema hii maneno kuna watu wananifuata na kuwa scared. So wananifuata nikienda kuuza, kuna watu niliwapata wamesimama nyuma yangu. So ninashindwa hao watu kwa nini wananifuata. So nimekuwa na hofu kubwa sana. Na hofu sana kwa sababu ya maisha yangu, na ni mtoto wangu wametoa kidney na wamechukua pesa. Alafu tena wanataka kutumaliza. So sasa unajiuliza, sasa ukiripoti wanakuambia hapana, uende report mahali fulani. Unataka kuripoti, hakuna mtu anachukua report yako, so inakuwa ngumu maisha ina. Tayari mbunge katika bunge la kitaifa mwasilisha ombi la kutaka kujadiliwa kwa sakata hiyo katika bunge la kitaifa, wakati Wizara ya Afya ya Kenya ikiwa imewateua wataalamu wa kuchunguza madai hayo. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maichi, YTV.